I want Hello? Problems always. Ina shida. Sasa. Imefika. Sasa baby basi ina shida. Uliongea na mganga? Okay. Si tunachangia biscuits. Yeah, papa. Yeah. Okay, okay. Sasa mganga. Ulisema nikifika niwapei biscuit. Sawa. Nimefanya hivyo mganga. Nimefanya hivyo mganga, yeah. Nishawapea biscuit. Eh? Okay. Unasema nikimaliza nifanye nini? Okay. Ile nyoli nipea. Hiyo deo. Hiyo deo. Sawa basi, haina shida. Sindafaa hivyo. Sawa sawa mganga. Ni mganga ndo aliniambia. Mganga. Naongea naye. Hadi hizi. Nini? Biscuit. Haina shida, ni mganga ndo alisema haina shida bro. Kwani mganga akisema hawezi sikia? Bebi namjua huyo. Na unajua hizi biscuit ni yali nipea mganga bado. Walai. Sasa ushakula haina shida, wewe kula tu bro. Na hiyo ni iko sawa. Ona. Aje. Bro kishika chini unachizika. Hebu ogota chini, wezi eka chini. Alisema ukitia chini unachizika. Ngoja kiasi. Unasema mganga afanye aje? Okay, unasema atanirudishia biscuit. Eti ogota, hebu ogota, anasema uweke peke yako. Njoo, bro, kuja. Anasema ukuje uweke peke yako. Unasema aje mganga? Aweke yeye mwenyewe hapa kwa bag yangu. Sawa. Ataweka. Hebu uweke hapa. Aweke na nigeuke. Sawa. Okay. Bro, njo. Bro. Mkono, bro. Ni prank, na kitu.